mtoto wa mtoto wa dada. Za hapa. Salama tu kwa kweli. Jameni. Za huko. Salama tu kwa kweli. Za kushinda. Salama tu kwa kweli. Za kutwa. Salama tu kwa kweli. Za nyumbani. Salama tu kwa kweli. Hapa jambo huko. Salama tu kwa kweli. Za siku. Salama tu kwa kweli. Tupo tunajitafuna tafuna hapa. Naona. Hamna cha maana chochote. Naona. Kwa hiyo kwa wazungu. Za siku lakini. Salama tu kwa kweli. Unaendeleaje? Salama tu kwa kweli. Na kadoi. Tupo salama tu kwa kweli. Shangazi yako nayo jambo? Yupo, asante kwa kweli. Kwa kweli umezaliwa pazuri, karibu tu pate. Kweli. Umezaliwa pazuri, karibu. Asante. Karibu. Umezaliwa pazuri. Niambie. Malizia. Yoga.